Nasikianga Qatar doa. Hapa mambo inakuanga matatu. Mambo ni matatu hapa hivi. Hapa ni hivi uchapwe na joto, sweat. Baka usikie ni kama umetoka kuchapa shower. Ya pili ni hivi uchapwe na vumbi. Hii inaitwanga storm. Inakuanga kali sana. Ama baridi ikuje siku za December ikunyonye damu baka ukae ni kama umetoka kwa fridge saa chanuka ukikama hapa hivi ujue tu mambo ni hayo matatu tu saa kaa macho kaa tayari huku si soft soft kama vile watu wanasemanga huku ni hard kuliko hata huko nyumbani saa ukikuja hapa kaa tayari my friend chanuka.